kwenye mtandao inasemekana hizi gari zote kumbe sio zako. Haina shida, ambao wanasema labda ni zao, lakini mimi ndo naziendesha. Sasa kama inakuwa eti wewe unaweza sema gari si yangu lakini mimi naiendesha. Kweli kabisa hizi gari zote si zangu, ni za makampuni tofauti tofauti, kwa sababu kama hii ni ya kampuni ya Toyota. Mimi nimenunua tu kuendesha. Hakuna ile mimi nimetengeneza, zingine kama ile Vogue ni ya kampuni ya Range Rover. Mimi nimenunua tu kuendesha ndugu yangu, si zangu kweli kabisa, hizo ni kampuni za watu, lakini mimi nimenunua gari niweze kuendesha. Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa SPM Buzz pale kwenye mtandao wa kijamii unajulikana kama Silver Kido, na niko na Bughaaa, kijana ambaye amejituma, kijana ambaye mjini jina yake inatembea kila sehemu, kijana ambaye akitoa hit inakuwa hit mjini, kijana ambaye ana hela zake, ana sifa zake, anasema mambo mingi, pesa mingi. Bughaaa, yeah. Mambo vipi? Mambo iko best in the world, mambo iko bie kabisa, imetulinga kabisa, mambo iko top. Maisha ikoje? Siku hizi unatembea na security, sielewi. Mambo imechemka kabisa. Kabisa, so unaona mambo yuko top, mafans kila pahali wanasema mambo imechemuka, mambo nunua mafans wewe. Ah, ndugu yangu, hata wewe kama una hela zako nunua. Si mbaya. Inasemekana si mbaya, nunua hata wewe uone kama utaweza, kwa hiyo gharama gani utaweza kununua watu. Wanadamu wauzi bwana. Ukiona mtu anakupenda tu bure, furahi. Lakini pia ukiweza kuwasaidia kuwapa kidogo kidogo, labda kununua bundles pale na pale, kwa sababu unajua uchumi sasa uko mbaya. So ukipata mtu anakupenda na kufagilia na kufuatilia na hana bando, nampatia kidogo. Sasa kama yeye ndio ana complain kwa sababu mimi nawapaga mafanzi wangu 2000 3000, basi nimewanunua. Budget yako ya mafanzi kwa mwezi ni ngapi? Haya, budget ya mafanzi sasa inaona inaendelea kama 1.5, kwa sababu tunagawa hela sana. Kwa sababu hii hela ndugu yangu tutaiacha duniani, tunagawa na mafanzi wangu ili waweze kupata bando, tuikae mjini pamoja bwana. Unge bando kabisa. Ndio pale kwenye Insta story yako uliweka bonge ukasema uko na 1 million haters. Yes. Non followers. Yaani unajua wale wana, unajua si ni mbaya bro, unajua naelewa kwa sababu wengi ni mabibi za watu na wananipenda sana, na kwa jamaa mabwana zao wanasikia uchungu. Mbona yani huyu bibi yangu mimi ndo namnunulia chakula, mimi ndo namvisha, nampa mahali ya kukaa, lakini anafagilia yule jamaa sana. So inabidi, kwa sababu wana follow mabibi zao pale, wanaangalia nani amefollow nani na anataka nini. Sasa bibi haizi kufollow. So inakuta ni ama girlfriend hawezi kufollow. So inabidi tu ana search pale KRG, anafanya mambo yake mbili tatu, anaangalia ile kitu tumepost, ana enjoy, ana fry, anabaki na fry roni, lakini hawezi kusema kabisa kabisa bayana kwamba mimi yenyewe Bughaaa namfagilia kwa sababu ya ile insecurity ya mabwana zao na maboyfriend zao ambao wanahangaika mjini. So unajua, na mimi siwezi kukua na hao wanawake wote, nikawa na wanawake zaidi ya milioni moja, nitawapeleka wapi? Solomon ndiye alitutangulia na alikuwa na 999. So inaona irabidi mimi tu ni behave tu kama Bughaaa. Tuendelee tu kwa kama watu wazuri, tu wanipende tu hata kama si direct, lakini najua wananisupport kwa sababu wana watch vitu zangu, views zinaendelea kupanda na nikitoa sanaa inapichika vizuri. Bughaaa? Mm. Kila mtu akona mahali alianzia kwa maisha. Yes. Sijui mwaka mwisho ama lini ulipanda matatu ama nganya. Ah, kwa kweli hiyo ni swali tatanishi kidogo, kwa sababu vitu kama hiyo mimi napanda nikienda wapi? Ni wapi na wapi? Kwa sababu pale mimi nakaa saa hii hakuna hata matatu inaenda huko. Pale saa hizi kuna askari tatu wamewekewa kabisa. Wako na askari, wako na G3 yake moto, na pande ya kulia wako na rungu. Rungu hii ni ya kutandika hii watu ya matatu na watu ya pikipiki wale wanazunguka kiolela olela pale karibu na mtaa. Kwa sababu kuna tukio lilifanyika miezi kadhaa ilipita nyuma. So tutaki mambo ya pikipiki huko ama matatu. So saa hii tutaki, tunaendelea mbele mzee. Usitake kuombea msanii atembee kwa matatu. Inakuhusu nini? Inakusaidia na nini? Ombea msanii wako anunue hata private jet kama mbili, ili girlfriend akienda shopping London na mimi niko na show Marekani atusumbuani. Tuna kila mtu anaenda barabara yake panda. Lakini ukianza kutuombea sisi tutati mimi nitoe kwa Lexus yangu ama nitoe kwa Vogue yangu niingie matatu, inakufaidi nini ndugu yangu? Situombee mabaya. Hizi pale kwenye mtandao inasemekana hizi gari zote kumbe sio zako. Haina shida, ambao wanasema labda ni zao, lakini mimi ndo naziendesha. Sasa kama inakuwa eti wewe unaweza sema gari si yangu lakini mimi naiendesha. Kweli kabisa hizi gari zote si zangu, ni za makampuni tofauti tofauti, kwa sababu kama hii ni ya kampuni ya Toyota. Mimi nimenunua tu kuendesha. Hakuna ile mimi nimetengeneza, zingine kama ile Vogue ni ya kampuni ya Range Rover. Mimi nimenunua tu kuendesha ndugu yangu, si zangu kweli kabisa, hizo ni kampuni za watu, lakini mimi nimenunua gari niweze kuendesha. So si zangu gari, ni mimi nanunua tu kuendesha ndugu yangu. Rafiki yako karibu sana Kenan aka aliweza kuzikwa hivi jana na weka marafiki yake, maybe sio kama ulifanya kazi pamoja, na mbona hukoenda South Africa kwa mazishi? Unajua kila mtu anachukua death
style yake tofauti. Kuna wale wanaumia hapo kwa hapo, kuna wale wanai process kama saizi bana boy ndio anaumia sahi. So labda mimi itanihit after kama 3-4 months mimi kumkosa kwa simu, umenipata? So death ni kitu ambaye ni situation ambaye ni sensitive kidogo. So na mimi si lazima nimpost ili watu waanze kujua tulikuwa tunajuana na AKA ama tulikuwa tunaongea hivi, na kwa sababu watu wengi wanataka kuchukua nafasi kupata kiki, na mimi sitafuti kiki na watu ambao wamepumzishwa na Allah. Wasanii naona Diamond ameachwa, sijui ni kiki, sijui ni muziki, ama wewe unaichukulia vipi mambo yake? Kweli mimi sijui, kwa sababu unajua yeye na Zuchu ni stock kwake. Sasa ukiona mtu anakula stock unajua mambo imechemka. Na sanaa ikiwa unatembea na mtu wako ambao umemsign tena unamla, si kitu mzuri. Lakini sasa mimi sijui mambo yao sana, lakini mimi nasema tu ai, mambo imechemka huko kwao. Naweza muadvise tu ndugu yangu Platinum, unajua mimi nakupenda sana na kufagilia miaka 650 na kusupport kwa kila kitu, lakini mimi naona tubadilishe anga kidogo, tutafute kiki na mambo mengine tofauti, na tupange muziki kabisa, tuendelee kupeperusha East Africa to the world. Mapanzo yako mwapangia nini mwaka? Muziki tu mzee, ni muziki, matukio kabisa, pesa kwa nyingi, ziwe nyingi kabisa, shows pia kali zitakuja. Shows. Pata kuweza kubukiwa hii mwaka juu atuoni ukifanya show? Show mimi nimekataa local shows kwa sababu hizi local shows za club nilifanya juzi kama 2-3 nikaona hawawezi kuafford, kwa sababu sasa hii rider imepanda. Unaona kama sasa hizi security tumeweka juu, kwa sababu unaona watu wameanza kuua wasanii olela olela. Mtu anaweza kuwa anakuchukia, anaona vile unapeperusha anga, anaona vile unafanikiwa maishani, anaanza kuumwa, kukereketwa kwa roho. Sasa unakuta sisi inabidi tuweke standard ziwe juu, rider inakuwa iko juu. Sasa hizi vile nimefikisha sasa security team yangu hawawezi kuafford, imeenda level lingine next, kwa sababu saizi kuniita show kama ni kwa mabaa hizi kidogo kidogo vibanda siendi anymore, kwa sababu hawezi kuafford. Budget inaanza na kama $25,000 kuingia tu kwa appearance, kufika mic inafika kama $40,000. Kwa hizi baa za Kenya kuna walevi wanaweza kuafford na wanakunywa keg, ndugu yangu. Ni mafans wako kiarji? Ni mafans, lakini si watanuna kwa TV, ndugu yangu, si lazima tuonane one on one. Wafuatilie kwa mtandao? Wafuatilie kwa mtandao wa hapa ndani kwa ndani, lakini wainje watanipata kuniona, kwa sababu wako na wamejituma, wako na hela. Tutaonana vizuri, kwa sababu pia huko security tutaongeza, kwa sababu saizi kuniita show, ndugu yangu, lazima uniite labda kama KDF wa 6, sawa mzee? Uite kama GSU 15, sawa mzee? Tukishuka kidogo hapo kitengo kama cha DCI uite kama 50, polisi hawa wa AP uite, administration police uite kama 100, alafu tushuke sasa ma bouncers 200. Utaweza hiyo budget? Kwani umekuwa president? Sijakuwa president, hii ni sanaa bro. Hii ni kitu tofauti, si politics, hii ni entertainment. Hii ni zaidi. Unajua politics ni local game. Entertainment ni global. Wewe unaona tofauti? Mimi na saizi kuna mtu ako Kongo ananisikiliza, ndugu yangu. Kuna mtu saa hii yuko Brazil ana stream muziki yangu. Kuna mtu saa hii bro yuko London. Ana dance kwa ngoma ya Bughaaa. Wewe unaweza kudance kwa politics? Saa hii wewe unaweza kusikiza, unajua hata mbunge wa nchi kama Rwanda, wewe unajua mbunge mmoja? Hapana. Unajua hata senator wa Nigeria? Hapana. Hauwezi jua vitu kama hiyo, lakini msanii wa Nigeria unajua. So msanii ni zaidi ya politician. Nataka uelewe hivyo, sanaa ni kitu tofauti sana bro. Sanaa ni kitu tofauti. Mimi ni zaidi ya hiyo. Sawa, kumalizia sanaa. Calligraph aliongelesha hapo kwenye mtandao na akaweza kuambia wasanii ukweli, akaweka wazi kweli, na watu wakachukulia vibaya. Alisema wasanii wa invest properties, waekeze vizuri, waache kununua magari. Na wewe unashinda kila saa ukinunua gari. Alisema watu wafanye nini? Wawekeze. Na mimi sijawekeza. Ushakusikia mimi nalia njaa? Ushakusikia mimi nalia njaa? Jawai kusikia, labda unalia njaa. Ninanua gari kwa sababu nina hela na manyumba na mashamba. Alisema wasanii watafute kiwanja. Mimi na viwanja. Naweza kugawia hata wasanii wote kwa industry. Kila mtu nimpe ploti moja. Unacheza na Bughaaa? Mimi nikianza kugawa shamba yangu sasa hivi nawapa mpaka mashemeji za wasanii. Kila mtu ploti na maploti, ndugu yangu. Na mashamba mimi. Mimi ni Bughaaa mzee, miaka 650. Wewe unadhani kiburi kama wewe unaweza kuwa naye kwa sababu ya shilingi 2020? Na kuuliza tu ndugu yangu, kiburi kama hii ya Bughaaa unadhani kwa shilingi 2020 unaweza kukununua? Hii huwezi kununua.
Hakuna hata msanii anaweza kusimama mbele yangu tukabishana mambo ya mali. Waacha hata mali, hata watoto. Watoto tu, mimi nawazidi watoto. Tena watoto wangu, unajua expenditure ya mtoto mmoja tu kama ule na vile. Kwa siku kama hauna 1,050 usimwamshe. Usimwambie hata baba wake up, usijaribu kumwamsha, anatandika hiyo pesa na dakika 10. Pa! 1,050. Simona tulikuwa naye hapo muona amenunua vitu hapa magari na nunua akiendeshaendesha zile matoe za remote. Amenunua moja akasahau huko, akaenda choo akirudi akasahau mahali alipaka. Amenunua tena nyingine. Yaani kama hauna hela usijaribu hata kubishana na boga. Watu wangapi wamefilisika wakijaribu kubishana na mimi? Wanafilisika kabisa pa, mtu anapata depression, anaanza kumeza pills za kuumwa na kichwa na kuanza kuvuta hiyo miadarati wanakula. Ukijaribu tu kubishana na Bughaaa kwa spending power ya Bughaaa na daddy, mara moja unafilisika, mambo inaisha. Mm. So, sawa sawa, shukran sana. Mimi naomba kwa sababu mimi naona muda wangu umeenda na niko na mambo ya kufanya. Muziki wangu unaitwa Mambo Imechemka, unatoka next Friday. Mambo itakuwa best in the world. Subscribe kwa YouTube channel ya Mzee Bughaaa. Inaitwa KRG The Don TV. Tupambane hapo kwa pilipili na ndimu, tupatane hapo. Acha niwaache Silver Kid, najua ni fan wa Chelsea na jana tuliwakamua. Wachana najua ananisikilia wivu mimi kama fan wa Arsenal, jana tulipiga watu 4-2. Anasikia wivu. Lakini yeye na Chelsea yake ana support Chelsea na Manchester United zote zikiwa zimeshikana. Endelea kupambana na pilipili na ndimu kido. Tunakupenda sana. Miaka 650. Wacha tuende mzee. Tuende kazi. Kata hii vitu yako. Sasa wewe Bughaaa.